Bismillahirrahmanirrahim. Ifuatayo ni risala katika hafla ya ugawaji wa vifaa vya shule kwa watoto yatima na waishio katika mazingira magumu inayofanyika leo tarehe 27 mwezi wa 12 mwaka 2025 katika viwanja vya Mwanasoweto maarufu kwa Mwaradi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Muhammad Said Dimwa, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, waheshimiwa diwani wa Mwanasoweto, sheha wa shehia ya Mwanasoweto, wazazi wa wanafunzi na wanafunzi wenyewe pamoja na waalikwa wote, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mgeni rasmi, naanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala mwingi wa rehema kwa kutufikisha hapa leo katika shughuli hii adhimu ukiwa wazima wa afya na utulivu wa hali ya juu. Kwa uchache wa shukurani sote tuseme alhamdulillah. Pili, tunakushukuru wewe mgeni rasmi kwa kukubali kuwa nasi katika shughuli yetu hii ya ugawaji wa vifaa vya shule kwa watoto wetu licha ya shughuli na majukumu tuliyonayo. Nakwambia asante sana. Ndugu mgeni rasmi, Jumuiya ni jumuiya iliyosajiliwa kisheria hapa Zanzibar, iliyoruhusiwa shughuli zake za kusaidia jamii katika nyanja tofauti zikiwemo za elimu, afya na nyanja nyinginezo za kijamii kwa kadiri inavyoweza. Ndugu mgeni rasmi, nia na madhumuni ya uwepo wetu leo hapa ni kwa ajili ya ugawaji kwa watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu, ambapo tunao watoto hao zaidi ya 500 kwa sasa. Kwa kweli idadi hii ni kubwa, hasa ukizingatia uwezo wa jumuiya yetu kwa sasa kuwa bado ni mdogo. Hata hivyo, tunafanya kila aliwezekanalo kukabiliana na hali hiyo, kwani jambo hili ni moja kati ya kazi na wajibu wa jumuiya yetu. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanajumuiya tunatamani sana tuwape huduma bora watoto wetu yatima na wale waishio katika magumu walio ndani ya jimbo letu na nje ya jimbo hili kwa nyakati zote, hasa kipindi cha kuingia madarasa mapya, kwa kuwapatia sasa na vifaa vya kusomea, mabuku, vitabu, viatu na mikoba, lakini pia kuwapatia iftari kwa Ramadhani, fedha taslim na nguo ifikapo siku ya sikukuu. Pamoja na hayo, jumuiya ingependa kwenda mbali zaidi kwa kuwapatia watoto hawa vifaa vya madrasa kama vile mikoba na kanzu kwa watoto wa kiume, na mikoba, mabaibui na mashungi kwa watoto wa kike. Lakini mambo hayo yanashindikana kuyatimiza kutokana na jumuiya hii kuwa bado haijawa na uwezo wala wafadhili katika kusimamia harakati hizi. Hata hivyo, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hiki kidogo tunachowapatia, kama ambavyo utawapatia hivi leo. Kwa kweli jambo hili ni faraja kubwa kwa jumuiya yetu, alhamdulillah. Ndugu mgeni rasmi, sisi wanajumuiya tunayo nia na dhamira ya dhati kujitolea katika jambo hili, lakini ukubwa na mahitaji kwa walengwa unatulazimu tuwe na wafadhili, ukiwemo wewe mheshimiwa mgeni rasmi wetu. Kwa hili tunakuomba sana uchukue jitihada za maksudi kututafutia wafadhili wa ndani na nje ya Zanzibar watakaoweza kusaidiana nasi kuwafikia walengwa ndani ya jimbo letu na hata nchi nzima. Na hiyo ndio azma na dhamira ya jumuiya yetu na ndio lengo la kuanzishwa kwake. Ndugu mgeni rasmi, jumuiya imejitolea kufanya yote haya
kwa lengo la kutafuta radhi za Mola wetu mtukufu, kama ambavyo jambo hilo limesisitizwa ndani ya Qur'an tukufu, na ninanukuu: nasaidianeni katika wema na uchamungu, na wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Qur'an sura ya 5 aya ya 2, mwisho wa kunukuu. Aidha, jumuiya inaungana na serikali katika juhudi za kutatua matatizo mbalimbali yanayoikabili jamii yetu kwa kile kiwango tunachoweza, hususan watoto na vijana, ambapo tunalenga kuwajenga katika akhlaq njema, hatimaye kupata wazazi na viongozi wenye akida katika Uislamu na jamii kwa ujumla. Tunaamini nawe ni mdau mkubwa wa harakati hizi za kijamii, hivyo tunakuomba sana uwe tayari kushirikiana nasi kila tunapokuhitaji. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa tunayopata katika jumuiya yetu, lakini pia tunakabiliwa na changamoto kadhaa hadi sasa, ikiwemo ukosefu wa eneo rasmi la kufanya kazi zetu, ambapo kwa sasa tunatumia eneo la madrasa kama ofisi yetu. Pili, ukosefu wa vitendea kazi vya ofisini kama vile printer na mashine ya fotokopi. Tatu, ukosefu wa mtaji unaotuwezesha kufanya kazi zetu kwa ukamilifu na kwa wakati. Aidha, kuchelewa kujibiwa maombi yetu kwa wahisani au kutokujibiwa kabisa, hivyo kupelekea kuzorota katika utoaji wa huduma zetu. Na mwisho, ingawa sio hayo tu, katika haya ambayo nimeyarekodi, kushindwa kupata wafadhili wa kutujengea jengo litakalotumika kutolea huduma za jumuiya, ambapo kwa sasa tunamiliki kiwanja katika eneo la Mwanakwerekwe. Ndugu mgeni rasmi, mwisho na kwa ruhusa yako, naomba kutoa shukurani zetu za dhati kwa wahisani mbalimbali waliotushika mkono na kufanikisha jambo hili la leo, bila ya kuwasahau wale wahisani tunaoshirikiana nao kila pale inapotokea fursa. Aidha, kwa mara nyingine tunakushukuru wewe binafsi kwa kuwa nasi kwa muda wote wa shughuli hii, na kipekee naomba nishukue fursa hii kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe hekima na busara katika uongozi wako, na akuepesishie kila jambo lako, na akulipe kheri kwa jitihada unazozichukua katika kusaidia jamii yetu. Ahsanteni wa billahi tawfiq. Takbir, takbir, takbir. Mashallah, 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 mashaallah. Sasa mgeni rasmi, baada ya kusikia risala hiyo ambayo imesheheni mambo mengi, tunaweza tukasema nzito, lakini yenye kupendeza, sasa naambiwa, naomba uridhie kwa hili mheshimiwa, na nakufahamu vizuri baba yangu, kwa hili utaliridhia. Watoto wana hamu ile narshidi yao waje kuisoma tena hapa, kwa hiyo naomba tuwape fursa hiyo. Watoto wa narshid,
Nitafuta na flash. Nitafuta na flash. Kesho siku ya kiyama, wasomesheni vyema elimu zote muhimu ya dini na mazingira, wapate kuzifahamu, takuwa na ujira wa Mola wetu Rahim. Kiwasomesha kwa hima ndugu zetu mayatima, kiwasomesha kwa hima ndugu zetu mayatima, ndugu zetu mayatima, mayatima nao watu watakapoangaliwa, wawalipiana mali aloturuzuku Mola. Mayatima nao watu watakapoangaliwa, wawalipiana
Ndio. Asanteni sana watoto wetu wazuri kwa nafsi hiyo nzuri ambayo ina ndani yake na ujumbe mzito wa kuzingatia. Mashallah, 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 mashallah. Hongereni sana.